Yeah, mwana bwana, kiukweli mimi mpaka saa hizi kiukweli bwana Mpemba, mimi sielewi unafanyaje. Dada, yani usiku mimi nafika pale, dada kichwa kimefanyaje? Yani kimekuwa kikubwa kama puto. Afrika unataka pacha nikalipuka kama puto. Ikajitaka nikasema hii hapa ni hatari. Ni dege dege. Alafu dege dege yule dada imeingia kwenye kichwa ubongo wa Bolangata. Haya, sasa sijui tunafanyaje kuhusiana hilo swala bwana Mpemba. Wallahi mimi sina la kufanya. Mpemba, maana najitahidi kila ninavyoweza, lakini sina la kufanya. Na wallahi sina la kufanya. Sikizaa kaka. Ndio dada. Mimi nawaza. Kama sote geta. Kuna afya yangu napindi alikuwa anasumbuliwa sana, amehangaika sana, lakini alipoenda kuponea pale sijaamini. Wapi? Wapi? Kuna mkaka mmoja hapo. Yaani kwa kweli ukimuona hivi muonekano wake siamini, lakini ni kiboko. Mimi naomba nikumpeleke. Nisikilize. Sawa. Unachosema ni cha ukweli. Maana sio tunatoka hapa tunamchukua dada yetu tunafika kula afu mwisho wa siku inakuwa hakuna kitu chochote. Inakuwa ni balaa. Sikilizeni kaka zangu. Kikubwa nia tu. Ni kweli. Au uaminifu. Kitu chochote kile kitia nia lazima kinaidhika. Unasema kweli? Kweli kabisa. Mpemba. Go and return. Kasemaje, kuna mtu ana maono mkaka. Sio vizuri hapo. Dada tumpeleke. Dege dege ile ikija kuingia kwenye tumbo anajifungua. Tuondokee jamani. Wende jamani. Wewe tulia. Tulia kwanza. Mchungaji, kiukweli labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi hapa ni mtu mzima. Huyu hapa mgongo. Usicheke, ni jini huyo. Sawa. Baada hapa nafuta mimi hapa mimi. Sawa. Pepo ile. Huyu pepo. Pepo baba. Baya sana. Sawa. Baada hapo huyu ana nini? Ana degedege la kichwa. Ina maana kichwa kinatanuka, afu ghafla inarudi sehemu yake. Sasa mimi katika maono yangu, dege dege kisema ingie tumboni, huyu anajifungua. Au sio? Sikiliza. Ile ni pepo pepo. Pepo cha tata. Chafu. Tutakekeka. Subhana. Tutakemea. Litatototo. Sawa. Brother, litatoka tototo. Tuombe. Nashukuru kwanza dada. Ongea na kutuleta kwa huyo mama. Mungu akubariki sana. Baba baba. Baba kaka. Katika jiji. Jina la Yesu tutamina. Tuombe kwa baba. Papa Muame, shi amepiga kwenye kuku lake masikini kwa pamoja. Wewe bwana wewe. In the name of Jesus. Jesus. Nasema baba kaka kaka. Anakiwa. Kutoka. Kutoka. Nasema tototo kutoka. Ndani mtoto. Mchapo baba. Mbaya na sasa. Nasema tototo kutoka. Jesus, fire! Amina. Baba wangu. Wameondoka? Imba mapapa. Mapambio. Amina. Hallelujah.